Karibu kwenye preview. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo ambapo leo ni tarehe 25 mwezi wa 4 2023. Tunachoose kukupa kile kitu unataka na sio sisi tunataka. Maana unachotaka sisi tuna uwezo wa kukupa bila mashaka. Vile vile leo ni siku ya malaria duniani, World Malaria Day. Huku kauli mbiu ni wakati wa kutokomeza malaria, wekeza, vumbua na tekeleza. Mwaka 1987 amezaliwa Arjit Singh kutoka India, ni mwanamuziki mashuhuri. Amepokea tuzo 96 mbalimbali, ana watoto wawili. Ngoma zake hutumika katika movie na series mbalimbali za India. Miongoni mwa ngoma zake ni Agare Tum Thas Ho, Sochi na Seki, Hamare Adhuri Kahani na nyingine nyingi. Mwaka 1993 huko Lille Hans D France Ufaransa, amezaliwa mchezaji wa mpira Raphael Xavier. Amecheza katika timu mbalimbali ambapo mwaka 2000 hadi mwaka 2002 amechezea Helmenes. Mwaka 2002 hadi mwaka 2011 amechezea Lens. Mwaka 2011 hadi mwaka 2021 amechezea Real Madrid na mwaka 2021 hadi sasa anachezea Manchester United. Mwaka 2001 huko Seoul, Korea Kusini, amezaliwa mwigizaji Yong Chang-yong. Amepokea tuzo 5 mbalimbali, miongoni mwa movie zake ni All of Us Are Dead ya mwaka 2022 ilimpa umaarufu sana, Sexy Fly Dragon ya mwaka 2015 na nyingine nyingi. Vile vile mwaka 1971 nchi ya Bangladesh ilikuwa nchi huru rasmi. Kabla sija sign out nikuache na hii, mwaka 2016 mwanaume mmoja kutoka nchi ya Kuwait aliamua kuoa wanawake wanne kwa wakati mmoja baada ya mpenzi wake wa zamani kumdharau na kumwambia kuwa hataweza kuja kumpata mwanamke wa kumuoa. Mimi namalizia kwa kusema hivi, ulishawahi kufanya maamuzi fulani hivi ambayo ni magumu kwa ajili ya kumkomoa mtu mwingine ili hali wewe kwa upande wako unakuwa hupati furaha? Dondosha komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahra Abdallah, Zasha 23 on Instagram, Zasha 23 na TikTok Zasha_23.